Yeah, we are the Subaru Kenya. Naivasha, we rock. Naivasha, we rock. Mtajua Kenya ni nani? Kenya ni kusema nini? Kenya ni sisi ni wale wa diangara kabisa. Kenya sisi ndio kusema. Naziwaje muone. Kenya, Subaru Kenya. Subaru Kenya. Subaru Kenya, tumewakilisha. Kenya, we are the number one in the Subaru competitions. The racing will be very difficult. You watch out. You wazungu from the outside. Sisi ni wadiangara ba. Sisi ni wanoma. Sisi ndio kusema. Sisi ndio kusema. Acha mutaona. Kesho na kesho kutwa hiyo siku ine. Tunawakilisha.